ukiwa unaweka hii chuma ambayo ya kuyashawa, kama hauna pipe wrench unatumia hii pliers kubwa ama pliers kubwa. Ukisha hivi ndio ukaze, unapanua hii pliers kubwa, hii pliers kubwa hii unapanua hivi. Ukishapanua hivi uiweke namna hii, kuna tulaini tuwili tuko hapa, kuna hii ambayo iko hapa na kuna laini nyingine hii ambayo iko hapa. Sasa ukiingisha pliers yako namna hii huwa inashika. Ukiingisha namna hii huwa inashika. Sasa unatumia hii pliers yako kukaza namna hiyo, hivyo unakaza, sio lazima ukuwe na pipe wrench. Asante. Alafu pia kama una thread tape, unaweza funga tape, hii tape ya kawaida ambayo ni 3M, alafu unafunga namna hiyo.